baada ya taarifa kuzagaa kuwa beki wa DRC Congo Henoki Inonga Baka Varane anahitajika na virabu mbalimbali. Hatimaye katika ukurasa rasmi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wametwiti na kusema Henoki Inonga Baka hauzi kwa pesa ya aina yoyote ile. Hayo ni maneno ambayo yametolewa katika ukurasa rasmi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Na tukumbuke Henoki Inonga Baka Varane katika michuano ya AFCON, hakika huyu mwamba amefanya vyema zaidi mpaka kushawishi virabu mbalimbali, na moja ya virabu ambavyo inahitaji huruma ya Henoki Inonga Baka basi ni klabu ya Farabati ambayo inanolewa na aliyowahi kuwa kocha wa Young Africans kipindi hicho, Nasruddin Nabi, ambaye yuko pale nchini Morocco. Lakini pia klabu ya RS Berkane ambayo pia inashiriki ligi kuu ya pale nchini Morocco, basi nayo imevutiwa na huduma ya Henoki Inonga Baka Varane, raia huyu kutoka DRC Congo akishawishi virabu hivyo. Lakini hayo yamekuja baada ya Henoki Inonga Baka Varane kuonyesha kiwango bora zaidi katika michuano hiyo, huku akifanya performance kubwa na kujituma ndani ya uwanja. Lakini Henoki Inonga Baka ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba amebakisha takribani mkataba wa mwaka mmoja na nusu, na hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba leo imetoa tamko kuwa hauzwi kwa gharama ya aina yoyote ile. Wewe kama mdau wetu wa michezo bwana, yapi maoni yako ambayo utayaacha juu ya deal hili la Henoki Inonga Baka kuhitajika na virabu mbalimbali kutoka pale nchini Morocco, na huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikitilia ngumu deal hilo kukamilika? Bwana, yapi maoni yako? Tafadhali usiache kusubscribe, lakini pia acha maoni yako katika eneo la ujumbe. Nikushukuru, asante.